আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ওয়া আলাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আমা সালাম যা মারকাজে দাওয়া মারকাজ তাবলীগ কেওয়ালানি ambayo inafanya kazi Tanzania nzima kupeleka makundi sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufikisha neno la Allah na utaratibu wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Salamu zetu tunasema kwamba katika furaha kama hii tukumbuke kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Hakuna mtume yoyote atakayekuja mpaka kiyama. Na tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtume sallam kutufundisha sisi kazi ya kulingania kuamrisha mema na kukataza mabaya mpaka kiyama. Sisi sote ni masuul, tunatakiwa sisi tufanye kazi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufate sura ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, tufate sira ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tuwe na sarira bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ule uchungu ndani ya moyo wake ulikuwa ni nini. Kila tutakachofuata, ikiwa tutafuata sura bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, unafanana na mtume sallallahu alaihi wasallam, ndevu kama zake, nguo kama yake, wakati wote wewe unapata ujira kwa sababu ya kufuata hiyo sura bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama sira bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kila sunna utakayohuisha katika masaa 24 umekula kama mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kula yako inakuwa ni ibada. Umelala kama bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lala yako mpaka unaamka ni ibada. Umekwenda kujisaidia kama alivyofundisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam huko huko katika Baitul Khala, ni inakuwa ni ibada. Kila utakachofanya, umekata kucha kama mtume sallallahu alaihi wasallam, umeweka nywele kama bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kila utakachofanya kama bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anahesabu ile ni ibada. Sasa ni hasara kubwa sana kama mtu anaacha sunna bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile kauli sisi hatukatai kwamba ukifuata sunna bwana mtume sallallahu alaihi wasallam unapata thawabu, ukiacha sunna bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hupati dhambi. Hatukatai, lakini unapata hasara. Kama mfano Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama hapa mpaka katika sehemu ya nani ya nyumba yako ukao umemwaga wewe biskuti za dhahabu, alafu ukatangaza kwamba yeyote atakayeokota hatopata thawabu, yani yote atakayeacha kuokota hatopata dhambi, na atakayeokota atapata ujira. Lakini hebu niambie Mheshimiwa Waziri, kama mtu ataacha kuokota hizo ulizozikuwa umeziweka wewe mpaka nyumbani kwako, atapata hatopata dhambi, lakini atakuwa amepata hasara kubwa sana ndugu zangu. Sasa kuacha sunna bwana mtume sallallahu alaihi wasallam unapata hasara, kwa sababu kila kitendo utakachofanya cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni ujira, ni ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, wito wetu sisi tushike sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya kushika kwa magego. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kul in kuntum tuhibuna Allah fattabiuni yuhibbukum Allah, ukitaka mahaba yangu basi fanya itibaa ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tushike hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja sisi, tutakuwa tayari inshallah. Jazakumullahu khair wa ahsan jazaa fi darain.